Ramadhani jema mwezi wa neema, kasema heshima tuyafanye mema. Ramadhani jema mwezi wa neema. Sadaqa rabbuna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa 'ammana bil ghufran wajma'na 'ala al iman ووافقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا يا رب العالمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبسند المتصل عن جلال الدين السيوطي نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. في قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت عنه تلهى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. Tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya na uzima tukaweza tena kuipata moya katika siku za Ramadhani, ambayo kwamba yeye lillahi alhamd tukamilisha mwezi 20 wa Ramadhani. Hii ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutubakisha na kutupa uhai na kutupa afya mpaka tukaweza tena kuipata siku kama hii. Ni si ujanja wetu wala si wingi wa akili zetu wala si wingi wa maarifa, isipokuwa ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kwa neema kama hii hatuna budi tumshukuru yeye Mwenyezi Mungu, kumwambia alhamdulillah ala kulli hal au alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat, tukitaraji insha Allah Ta'ala na hizi siku zilizobakia atupe afya na uzima tuweze kuikamilisha Ramadhani kwa ndia mzuri na kwa ndia ya usalama insha Allah Ta'ala. Yo tuangia katika sura nyingine, sura ya Abasa, ambapo kwamba sura kama hini wanazuoni watuambie pia ni silsila ya sura zilizoteremka Maka, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam uko Maka ndizo zilomshukia sura hizi tatu ambazo zimefuatana kuanzia suratu Naba na suratu Naziati na Abasa, zote zimeteremka Maka. Na kama tulionena kwamba sura zilizoteremka Maka huwa maudhui yake ya kirakiz katika masala ya tauhidi, masala ya kuonesha ithbati ya ujumbe wa Mtume alayhi salatu wasalam, na mambo ambayo kwamba yafungamana na kiyama, saa, baathi, sirati na adhabu al-qabri, yote ni maudhui ambayo kwamba ya shamil katika sura hizi zilizoteremka Maka. Ndio utaona kwamba bado maudhui yetu pengine yatalingana na yale yale alikuwa tukieleza masala ya baathi, masala kufufuliwa, masala ithbati kwamba Mwenyezi Mungu ndio mtenda kazi, ni kwa sababu kulingana na aya zaeleza masala kama haya. Utaona katika Wanaziati tumesoma fa idha jaati tammatul kubra, na hapa itakuwa fa idha jaati saha, zote hizo ni katika maana ya kiyama. Tamma na saha ni maudhui hayo kwa hayo, lakini miongoni maijazi kama namna tukaririo masala kama haya, Qur'ani haichokeshi kuisikia. Tumesoma tamma na tutasoma swaha, ni maudhui hayo kwa hayo, lakini kule asbabi, kuna sababu gani paka ikaya fa idha jaati tamma na huko fa idha jaati swaha?
kule katika wanaziati tukieka mukarana tuambiwa kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kazi yake ni kubalighisha, ni kusikilizisha ule ujumbe. Na katika wanaziati pia tuambiwa Mtume alayhi salatu wasalam ni kutekeleza ule ujumbe kwa ule amba kwamba atakao kusikia ile risala ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo ndio taona mukarana, sura zote tatu zina maudhui mamoja lakini asbabi ni mbali mbali. Na kabla hatuyafasiri ya maudhui ya surati Abasa, mufasira atuambia Jalaliddin Suyuti nafa'ana Allahu bihi, atuambia Abasa watawalla annabiyu kalaha wajhahu wa a'radha lil ajli. Abasa atuambia ni kukaza uso au ni ku kalaha wajhu, mimana kwamba ameufumba uso ama ameukunda ama ameufinya. Alhasil ni kuonekana kwamba kuna jambo fulani hali kukufurahisha, basi kitabiatul hal ule uso wako utaonekana kwamba una ghadhabu, hukufurahishwa na jambo. Pia ukipata na jambo la furaha ule uso wako ni tofauti. Ukipata jambo la furaha, bishara, mfano umepata pesa, umepata zawadi, umepata furaha yote, umefaulu, ule uso wako utaonekana kwamba ukimemetuka, ukitabasamu, ukifurahi. Ni kwamba mtu hata akiwa hayui atakuona kwamba wewe umepata na furaha. Na pia ukipata na maudhiko utaona ule uso wako umeufinya, umeukunda, au umeonekana kwamba una kitu fulani kimekupata hakikufurahisha. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam kuteremshiwa aya kama hii, ni akatwambia Mwenyezi Mungu abasa watawalla anikala hawajahu watawalla, na akapanyongo anjaahu al-a'ma, pindi alipoiliwa na ule tongo ambako tutamweleza. Wama yudrika la'allahu yazaka, na nilipi lilokufahamisha wewe ilmuka, lilokupa ilmu ama kuyua, la'allahu yazaka, henda huyu tongo akaezeka na akafuata yale yatakayo kumwambia, au yadhakaru, au akaezeka bitawaudhi fatanfa'uhu dhikra, ule utayo wako kamunufaisha. Amma man istaghna, au ule wadhi wako utampekea ule ambao kwamba ameikwasia, hana haja na wadhi wako, fa anta lahu tasadda, na wewe ndio umemwelekea ule ambao kwamba hana haja, wewe ndio umemwelekea ule ambao kwamba ana haja, na wewe umempa nyongo. Wama alayka alla yazakka, si yulako akiwa atatakasika au wama alayka alla yazakka, si yulako akiwa atakufuata au atawata kufuata. Wa amma man jaaka yasa, ama ule ambao kwamba akuilia wewe mtume na yeye huya kwa haraka, wa huwa yakhsha, nayo katika kule kuya kwake ana kicho ama amcha Mwenyezi Mungu, fa anta anhu talaha, wewe ndio umempa nyongo, umezungusha uso wako. Hizi ndizo tafsir ambazo kwamba zimeelezwa katika Jalaliddin na Jalalaini. Sasa tukirudi kueleza maudhui kama haya ama kipande hiki cha aya 14, wanazuoni watuambia maudhui yake yalingana almusawa fi alislami, kufanya usawa katika Uislamu. Kufanya usawa kitu gani? Kwa huyu ambaye kwamba ni mu'min na ambaye kwamba si mu'min, katika kutabilighi, kuasikilizisha ile risala yako, usitaue kwamba huyu ni bora, huyu si bora, au huyu ni mkubwa, huyu si mkubwa, huyu ni mwanamume, huyu ni mwanamke, huyu ni tajiri, huyu ni maskini. Madamu ni risala yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataka kumsikilizishia yoyote, basi usitaue, ufanye usawa katika kule kubalighisha risala ama ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudiwa kwa sababu ya tendo kama hili. Mwenyezi Mungu akamwambia abasa watawalla, amekunda uso na akapa nyongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mufasirina watuambia kwamba sababu ya kuteremshwa aya kama hini ni huyu tongo Ibn Ummul Maktum na kuya kwake kwa Mtume alayhi salatu wasalam, kama na alivyopokewa hadithi hini na Hakim na Tabarani, akipokea kwa na Aisha radhiallahu anha, anena wakati mmoja Mtume alayhi salatu wasalam
alikuwa amewakusanya, amekusanyika na wale mabwenyenye, wale wa makubwa katika kufari Makka, akiwapa da'wa kutaka lengo lake waislimu, kwa sababu watakapo kuislimu hawa ndio imekuwa ile kazi itakuwa ni rahisi, na wale wafuasi walioko nyuma yao watakuwa ni rahisi kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu ziongozi wao waislimu. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam kwa pupa lake kuwashughulikia hawa makufari Makka, na wakitwambia na karibu na watu watano akiwemo Utba wa Shaiba na Abu Jahali na Al-Abbas bin Abdul Muttalib wa Umayya bin Khalaf wa Al-Walid bin Mughaira, hawa ni ruusi al-kufari kabla ya kuislimu. Mtume alayhi salatu wasalam akuwa amekusanya ama amekusanyika awapa risala ya Mwenyezi Mungu, lengo ni kwamba wakisilimu hawa wakifuata yale yatakayo, basi itakuwa ni kazi rahisi. Ni kama namna tukipiga mifano ambayo kwamba ya kufahamika ni hizi siasa. Ukaenda badala kumwambia mwanafunzi mmoja mmoja akampa siasa ama akamwambia akufuate, itakuwa ni tabu. Wanafunzi wengi nane, na kila pengine mwingine atakuwa hucha kukufuata, kwa sababu akimtunga mwalimu wake au kumtunga shekhe lake, lakini ukamshika ule shekhe wake au ule mwalimu wake ukampa risala uitakayo, kisha na yeye kwenda kuwabadilisha wale wanafunzi wake, ni kazi rahisi. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa ile da'wa yake imewaelekea hawa, mara akaya huyu Abdullah bin Umm al-Maktum akawa humma mkuu wa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, alimni mimma allamaka Allah, na huko akirudia maneno kama haya, kwa sababu alikuwa anapupa na yeye alikuwa ameslimu karibu, kwa hiyo alikuwa na dhauku, alikuwa na shauku kutaka kujua ule Uislamu baada ya kusoma, baada ya kupiga shahada. Kwa kumwambia Rasulullah, alimni mimma allamaka Allah, nifundisha yale aliyokufundisha Mwenyezi Mungu, basi na mimi nipa ujumbe wake. Taban huyu Abdullah bin Umm al-Maktum alikuwa ni tongo, hayoi kuendelea kitu gani baina Mtume na alikuwa mbeza Mtume, lakini yeye sauti alikuwa akisikia ni Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiwazungumzia hawa mabwana. Sasa lile pupa lake akawa amamkua Mtume, na Mtume ameshughulika kwa hawa. Mtume alayhi salatu wasalam akazungusha uso kumuona kwamba ni ibn Umm al-Maktum, akaghadhibishwa na lile tendo lake la kumkatisha mazungumzo na yeye amerakiz na kuwazungumzia hawa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tendo kama hili hapo hapo akamrudi, kwa sababu si tendo zuri, umemwata huyo ambaye kwamba ataka na auzengea uongofu, wewe umemshika mtu ambaye kwamba hataki wala hauzengee uongofu, wala hiyo da'wa yako ambaye kwamba unataka kumpa hana uhaja nayo, yeye ni tajiri, yeye ni bora, yeye ni kadhaa. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam kwa ile raghaba yake na pupa lake akawa amemkasirikia ibn Umm al-Maktum kuwashikilia hawa. Na riwaya atuambia kwamba huyu ibn al-Maktum alikuwa ni ibn Khali wa nana Khadija radhiallahu anha, na yeye alislimu karibu, akawa ataka kuujua Uislamu wamfundisha mambo gani baada ya mtu kuislimu. Na mufasirina atuambia kuanzia siku hiyo kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kurudiwa kwa lile kosa alilolifanya, alikuwa kila akimwona ibn Umm al-Maktum akimkongowea, kwa sababu si pengine mtu aliyokutia katika makosa ukimwona utamkasirikia, lakini Mtume ni kinyume. Huyo ndio kwa sababu ya Mwenyezi Mungu amrudi kwa ile makosa yake, na alikuwa akimwona akimwambia marhaba biman atabani fihi rabbi, kongowea karibu ule ambao kwamba Mwenyezi Mungu alinirudi kwa makosa na sababu yake ni wewe. Kisha akawa akimwambia halaka min hajatin, una haja yote unataka kuyua ama una jambo lolote unataka kuuliza, nisiye nikakukosea ama nisiye nikafanya tena kosa ikawa ndio sababu ya kurudiwa na Mwenyezi Mungu. Hapa mufasiri anatuambia pia ni kuonesha utukufu wa bwana kama huyu tongo, ambao kwamba Mwenyezi Mungu alimuonda kwa maradhi haya sokuona, ikawa ni izza kwake yeye kwamba kwa sababu yake yeye
ndio mtume alayhi salatu wasalamu kurekebishwa yale makosa yake, kwa sababu alikuwa lao singa asidi yeye mtume angaliendelea na kufanya tablighi yake. Lakini pia ni hikma itifati nadhar kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia huyu tongo kuonekana kwamba haya na mato, basi tusione kwamba ni mtu duni, ni mtu hana maana, ni mtu ambaye kwamba hana chochote katika mujtama. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamrudi mtume alayhi salatu wasalam kwa kosa hili ambalo kwamba alighafilika nalo. Hizi ndizo riwaya ambazo kwamba zimeelezwa na mufasirini. Baadhi ya riwaya yatuambia si makafiri hawa walikuwa wakizungumza nao, walikuwa ni Waislamu. Wao waliislimu pia karibu, lakini kushinda Ibn Maktum alikuwa ameslimu kabla, na hawa bado nikaliwapia katika Uislamu. Sasa mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiwarakiza hawa kuwafundisha Uislamu ni kitu gani, na huku taban Ibn Maktum ameshaslimu, yeye ataka ziada. Kwa hiyo hawa ambao kwamba ni wageni ni aula kushughulikiwa kushinda huyo ambao kwamba tayari ameshaslimu lakini ataka ziada katika Uislamu. Zote ni katika riwaya zilizopokewa sababu ya kuteremka sura kama hii ni Abasa wa Tawalla. Abasa wa Tawalla, ndipo mtume alayhi salatu wasalam akakunda uso wake kwa sababu amemkatisha yale mazungumzo yake. Watawalla, na akapanyongwa na akamwata kumsikiza alitakalo, akawasikiza hawa hawa ambao kwamba aendelea na mazungumzo yake. Kwa sababu gani kufanya mambo kama hili? Anjaahul ama, pale alipoiliwa na tongo, na tongo alimuilia namna alivyoiwaya ilipokewa ni huyo Abdullah ibn Umm Maktum, alimkatisha mazungumzo na akimsisitiza awate kuzungumza ama awate lile alionalo amsikize yeye. Ndio mufasiri anatuambia huwa mashghulun bihi biman yatakallama ma'ahum, alikuwa akimeshughulika na wale ambao kwamba azungumza na wao. Harisana la islamihim, lengo lake ni kwamba anapupa wayapate kuislimu hawa ambao kwamba azungumza nao. Walam yudri al-ama annahu mashghulun bidhalika, na huyo ama Ibn Umm al-Maktum tabana alikuwa ni tongo, alikuwa hayuko kuna jambo gani laendelea. Lakini mtume alayhi salatu wasalam akamzungukia kumwangalia, mimma ala akamwambia alimni mimma alamaka Allah, na huko akiradidi akirudia maneno kama haya, nifundisha nipa yale ambayo kwamba aliyokupa Mwenyezi Mungu kutoka maana na ilmu. Fansarafa nabii sallallahu alayhi wasalam ila min bainihi uquban ala dhalika, mtume akaondosha mato yake makita chake akazungusha baada kumuona ni huyu bana, akarudi kwa walingania hawa tukiamkua pengine ni ruasa al-Quraysh ama mabanyenye katika wale ambao kwamba hawaislimu bado. Wama yudrika la'allahu yazakka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itabia pili ama marudio ya pili akimwambia, ni lipi linalokudulisha wewe kwamba huyu ama wama yudrika, ni lipi linalokudulisha wewe la'allahu yazakka yatatahara min adh-dhunubi bima yasma'u minka, ni lipi lilokudulisha kwamba huyu atakayekusikia maneno yako ataijisafisha na yale madhambi yake na ataedheka. Taban kulingamanisha mizani baina hawa na hawa, ni nani ambao kwamba alikudulisha au ilmu yako imekupekea daraja gani kujua kwamba bora ni hawa ama ni hawa? Au yadhakkaru fatanfa'u dhikra, au ni nani atakayekuedheka na ule waadhi wako ukamnufaisha? Ma yuallimuka wa yuarifuka ya Muhammad, ni lipi linalokudulisha wewe na lipi uyuzi wako? La'alla al-ama yatatahara min adh-dhunubi, henda huyu tongo ambako kwamba wewe umeona usimshughulikie, enda huyu akaedheka zaidi akanufaika kushinda hawa ambako kwamba wewe uko na pupa na wao. Au yadhakaru, au atakayekuedheka, fatanfa'u dhikra, amma man istaghna, au mwenye kuwezeka ni ule ambao kwamba ameikwasia. Taban kuikwasia ni ule mtu ambao kwamba hana haja na wewe, mtu hana haja na wewe, ameikuwa kwa ndia kibri, ameikuwa kwa sababu ana mali, ameikuwa kwa sababu yeye ni kabila tukufu, ameikuwa kwa ndia yoyote ambao kwamba hana haja ya da'wa, hana haja ya kukusikiza maneno yako, hana haja kumfanyia tablighi, wewe umemshughulikia ni bora
au huyo ambaye kwamba ataka uongofu, ndio Mwenyezi Mungu akamwambia amma man istaghna, ama ule ambaye kwamba ameikwasia bimalihi wa quwwatihi amma ladayka min ma'arif alquran wal hidayah wa an iman wal ilmi. Mtu ambaye kwamba ameikwasia kwa kila jambo, ni kama mtu kitena la kibri, hataki kuongofu, hataki kukusikia, hataki kusikia maneno mazuri, lakini wewe umekakawana huyo ambaye kwamba hataki, unalazima akusikie. Huyo ambaye kwamba hataka, wewe hutaki kumpa da'wa. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia amma man istaghna fa anta lahu tasadda, wewe ndio umemwelekea. Ule ambaye kwamba ameikwasia badala kumuata, hataki da'wa yako, lakini wewe umekakawana kumbalighisha, kumwelezea. Ni kama ala hasabi mithali, mtu ana haraka, amni msafiri au ameagana na mtu ataka kwenda kuonana, amekwambia bwana mimi na haraka, sina haja mazungumzo yako. Wewe ngoja, ngoja nikwambie kadhaa, bwana mimi na haraka, utanichelewesha. Na huyu mwingine anataka kukusikiza wewe, kwa hamu yako ni kumpa huyu ambaye kwamba hataki au ni kumpa ule ambaye kwamba ataka. Hii ni mukarana baina huyu na huyu ambaye kwamba ni mtu duni na watu ambao kwamba ni ghani ama ni matajiri. Amma man istaghna, au ule mtu ambaye kwamba alikwasia kwa mali yake, fa anta lahu tasadda, wewe ndio umemwelekea, wataka kumwelezea yale ambayo kwamba wataka kumwelezea. Wama alayka alla yazakka, Mwenyezi Mungu atamwambia, amwambia Mtume alayhi salatu wasalam, wala si ulako akiongoka asiongoke, akikufuata asikufuate, wewe juu yako yulako ni kumbalighishia ila ujumbe utakao kumwambia, yani kuonesha kwamba wewe si lazima mtu akufuate kwa yale uyatakayo mia kwa mia. Wewe mwambie Uislamu, mweze mpe wadhi, muoneshe dalili za utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie kwamba Mwenyezi Mungu afaaye kuabudiwa ni mmoja, kule kuongoka na kutoongoka ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu atamwambia wa ma alaika illa albalaghul mubin, si ulako juu yako wewe ni kubalighisha ila risala inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuiweka wazi. Kuiweka wazi ni kumwambia mtu mpaka aone kwamba lile ulimwambia liko wazi, halina dalili ya kupingika. Sasa akitaka kuamini asiamini, wewe ni kubalighisha ule ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia wa ma alayka alla yazakka, ni la basa wala shay'un alayka fi an la yaslam wala au yahtadi, si ulako akiwa mslimu au akiwa ameongoka. Kwa hiyo hii yatupa pia kuweka wazi katika zile da'wa, kama namna tulionena, mtu akiwa ni mjumbe au ni da'ia au ni mtu yote ambaye kwamba atekeleza risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiwe na ubaguzi wakawa huyu utamwambia mambo mengi, huyu kampa mambo katiti, au huyu kawa merakiza na yeye wamfurahikia katika ile tablighi kumpeka dawa yako, huyu mwambie ah, wewe silimu, ukislimu utaingia peponi, huyu kwambia ukislimu kadhaa hili kadhaa. Zote hizi ni risala ama ni hikma kwa sisi ambao kwamba ni mubalighina risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusibague katika kutekeleza risala, kwa sababu Mwenyezi Mungu atambia inna akramakum indallahi atqakum, ule atakayekuwa ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ule atakaye nasifu kuwa na sifa ya uchaji Mungu, na sifa ya uchaji ni kufuata yale ambayo kwamba ayataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukayafuata, na yale ambayo kwamba hayataki ukayapata, utakuwa kuwa ni taqi. Kwa sasa sisi kujua jukumu letu kumjua kwamba huyo ataka ni upi au asotaka ni upi, yote ni kuweka wazi kwamba ile dawa yako usibague, kwa sababu huyu atakayekuongoka ni nani, huyu atakayekufuata au imani yake itamngia awate kuwa kuabudu masalamu aabudu Mwenyezi Mungu ni nani, wewe ni kubalighisha, kisha ni kumwata Mtume alayhi salatu wasalam, yeye ndo atampa hidayah kwa ule ambao kwamba mtakao. Mwenyezi Mungu atamwambia yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu ndio humuongoza amtakaye. Wama alayka alla yazakka ni itabi, Mwenyezi Mungu amwambia ni lipi lilokuyudisha wewe ama si ulako kujua kwamba ataongoka ama haongoki. Wama man jaaka yasa, au mwema ni ule ambao kwamba akuilia wewe, yasa ana huko atakakukuilia huyo kwa mbio haraka,
wa huwa yakhsha, na yeye katika kuya kwake amcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ataka kuiona haki. Fa anta anhu talaha, wewe badala kumwelekea na kumpa mazuri, wewe umempa maungo, ama umemkasirikia, ama humshughulikii. Kwa ni mukarana kwamba huyu baina hawa na hawa, usifanye ubaguzi ukamwata huyu atakaa badala huyu ataka ukamwata, wengine ambao kwamba hawataki ukamshughulikia. Kwa hizi ndizo aya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuenesha almusawa katika Uislamu, tufanye sawa sawa katika mambo yetu yote, si dawa tu, hata ikiwa pengine ni nyumbani mtu anazijana, umeruzukiwa kwa anazijana wawili au anazijana kadhaa, usiwe na ubaguzi kwamba huyu umemuona ni bora kushinda mkijana mwingine, ikawa wewe mapenzi yako ama shughuli zako zote wamwelekea kijana mmoja na mwingine kwa washughuliki. Wote ni zijana, lakini taban ikiwa yale mapenzi ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wasalam akituambia katika hadithi nyingine, huwezi kuyadhibiti. Kuna kizito kingine za mapenzi, huwezi kuyadhibiti ukafanya ni sawa katika masala ya kuoa, ama kiwa masala nikah, ikiwa mtu ameruzukiwa pia kuoa jana wanawake wawili au watatu au wane, utafanya ule usawa kwa kadri ambao kwamba waweza. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam katika ule kufanya usawa kwake, akigawa ile alifanyalo huku ndilo akifanya kule, lakini katika kupenda, katika mahaba, ndio ambao kwamba huwezi kumiliki. Ndio akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadha mimma amliku, haya ni yawezao, ndio naweza kuyamiliki. Ukigawanya siku huku moya huku moya, chakula ukipeka nusu kule nusu, huko ukifanya kahili na kule ulifanya lile, lakini zile shakhsia au yale mapenzi ya gharazi ya ndani huwezi kumiliki, kwa sababu ukiwa wanawake ni wanne, taban mwingine utakuwa mpenda kwa sababu ni mteshi, kwa sababu ana ni mzungumzaji, ana uhodari kadhaa. Kwa utakuwa wote si sawa, huyo atakuwa wewe mapenzi yako umeelekea kwake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, hadha mimma amlik wala tuakhidhni mimma la amliku, haya ndio niweza, yale ambayo kwamba siwezi kuyafanya sawa usinipatilize. Na sisi pia zitu ambazo kwamba kama hizi tuweza kuzifanya sawa kwa zijana, tuweza kufanya sawa katika kugawanya wanawake, lakini yale mapendi ambayo kwamba wamrakizi mwingine, yale hutolaumika. Pia katika ziongozi ambao kwamba ni raia, waongoza umma au waongoza nyumba au waongoza madrasa, pia uwe na usawa. Ndio baadhi ya wanazuoni tukisikia zile tarehe zao, walimu ambao kwamba kwa kusomesha, kila mwanafunzi akidai kwamba yeye apendwa zaidi na mwalimu fulani kushinda mwingine, kwa sababu hakurakizi kwamba huyu nimpende au huyu simpendi. Kila mmoja katika wanafunzi ukimuuliza kwamba shekhe lako kwa kimpenda nani, mwingine atakwambia ni mimi, wote atakwambia mimi ndio napendwa zaidi, ule atakwambia mimi hakuna shekhe langu anipenda mimi zaidi kuwashinda nyinyi, kwa sababu ni tarbia aliweza kuitukua kwa Mtume alayhi salatu wasalam, mpaka akaweza kuamiliana na wanafunzi wake, mpaka kila mwanafunzi aona kwamba yeye apendekeza zaidi kwa shekhe lake kushinda mtu mwingine. Ni tarbia ambayo kwamba ni juhudi kubwa, ni jambo ambalo kwamba si kila mmoja aweza kulifanya kama hili, si kila mmoja aweza kuonesha mapenzi yake kwa watu wote, kinyume kufanya usawa katika mapesa au kufanya usawa katika kugawanya, kama namna tusikiao au tuonao watu walalamika, ule hakupata, ule amepata, ule umempa katiti, ule umempa kingi. Taba na kugawanya kimali wezi, ndio Sayyidina Ali katika ule mfano wake unena kugawanya watu kwa ridhia, kila mtu kampa lile atakalo, si kazi rahisi. Lakini kuwagawanya watu akhlaki ni kazi rahisi. Akhlaki haitaki utoaji, haitaki kutoa pesa, wala haitaki dhamana. Ni wewe tu uyue kuzungumza na watu uzuri, basi watu wote utakuwa umewatanganya kiakhlaki kuliko kuwatanganya watu kimali au kimadia, kwa sababu madia kila mtu atakuwa na hawa nafsi yake. Ikiwa huyu apenda hili, ule lile alipendi. Ikiwa ule apenda lile, ule mwingine apendi. Kwa hiyo kwa kila mtu akulaumu kwa ndia yake, kwa sababu lile alitakalo yeye kumfanyia.
au kila mtu atakulaumu kwa ndia yake, kwa sababu lile atakalo yeye ulinene wewe hukulinena. Kwa hiyo utapata lawama, huyo atakulaumu huku utalaumika, lakini ukiwakundua watu kwa akhlaqi hakuna atakayekulaumu katika masala kama haya. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam kwa masala kama haya, kwa kule nia yake kwamba ni watu wote wapate kuwa sawa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala papo kwa hapo akamrudi kuonesha kwamba lile alilofanya alikuwa asibague, madamu huyo ataka Uislamu amzungumkie amwambie kisha arudi aendelee na hawa. Miongoni maibara tuliipata katika aya hizi, wanazuoni watuambia kwanza ni tasahuli baina da'wa, kuwa ni sahali katika ulinganifu. Ukimpata mmoja katika viongozi ukimlingania na akakubali ule Uislamu, basi kwa wale wengine ni usahali. Pia ni raghba bi Ibn al-Maktum an fi talab al-haq, pia yatufundisha namna gani huyu tongo Ibn al-Maktum alikuwa na raghba kutaka kuyua Uislamu. Sisi kiwa kitu ambao kwamba umeambiwa kisha baada kuambiwa kwa kitaka, basi pia yatufundisha mambo kama hili, kwamba kila mtu baada kwamba ameslimu amepiga ushahada amekubali Uislamu, jambo la kwanza ni kuzengea mambo ambayo kwamba yatamuongoza katika Uislamu. Kwa hiyo hakuona kwamba ameslimu ndio basi au mpaka aambiwe, yeye mwenyewe alikuwa na pupa katika kuzengea wale Uislamu, kwa sababu yeye ni tongo taban na ameingia katika dini mpya, hayuyo amfundisha kitu gani? Kwa hiyo akawa na pupa katika kuzengea Uislamu kama namna alivyoeleza katika Qur'ani. Pia yatufundisha kumpa udhuru huyu Ibn al-Maktum na Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu yeye alikuwa ni tongo, haone kuendelea kitu gani, haone wale ambao kwamba azungumza nao Mtume ni watu gani. Kwa hiyo sheria pia imempa udhuru, kwa sababu lao angalikuwa aona na Mtume alayhi salatu wasalam azungumza na watu gani, basi hii pia ni yatufundisha ni adabu ya kumtomkatisha mtu na mazungumzo. Ikiwa mtu azungumza sawa, ikiwa ni muhimu ule mtu azungumzae naye au si muhimu, pia ni yatupa mafundisho adabu ya mtu kutaka kumzungumzia mwandani wako. Kwa mfano, umekwenda wataka kuzungumza na mwalimu au rafiki yako au mtu yote, umemwona kwamba uko na mazungumzo na mtu mwandani wake, basi kwanza simama umwangoje kwanza amalize mazungumzo. Umemwona kwamba amezungumza, kisha ndio leo mwambie lile utakalo. Lakini kwa mtu azungumza wewe fulani yeye azungumza na wewe mwa mkuu, sasa haishi akatishe mazungumzo yale ambayo kwamba endelea au kusikize wewe, pia ni adabu katika mujtama. Yatufundisha uslubu wa kuzungumza na mtu ambayo kwamba tayari yeye azungumza na mtu mwingine, lakini mala asafi shadid uslubu kama huu utaona ni tabu kutekelezeka. Mtu uko barazani, umemwona yeye amerakiza azungumza, badala wewe kwanza uende uketi umsalimie, umwate azungumze amalize. Umemwona amezungumza amemaliza, sasa mwambie bwana fulani akuna kutajia wewe, au pengine umeona kwamba yatakuwa ni marefu, bwana nakuhitaji ukimaliza na mimi nataka nina mazungumzo na wewe. Lakini sio kwamba fulani yani awate yale wale nayo akusikize wewe. Ndio hapa pia yatupa mafundisho, huyu Ibn al-Maktum alikuwa ni tongo, hakuona jambo gani linaloendelea. Lao angalikuwa ameona, basi naye angalikuwa ametekeleza wajibu kama huno. Pia yatufundisha dalilu wazi ala ujubil musawa fil islami fi shani al-indhari wa tablighi, kama namna tulizungumza, yatuonesha usawa katika Uislamu. Hakuna kwamba huyu ni mwema au huyu ni muovu, au huyu ni mtoto pengine risala hii ni hataweza kuitukua, au huyu ni mkubwa, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanamume. Madamu ni ujumbe, madamu ni haki, madamu ni usawa, basi ya usawa yataka apoe mtu yote ambaye kwamba ameukubali Uislamu. Ndizo hizi aya zilizoeleza katika sura kama hii ni wa Abasa, yatufundisha mafundisho kama haya na sisi tuweze kutukua moya ama mawili ambayo kwamba tumefundishika katika hizi aya 14. Tusibague, tutambe kufanya risala iwe ni kwa watu wote, pia tusimkatishe mtu na mazungumzo yake mpaka amalize, na pia lile ambalo kwamba litakalo kukudhihirika kukudhihirikia kwamba ni la usawa lifanye.
lao umeona si sawa, kisha mtu amekurekebisha, amekwambia bwana yale uliyofanya si sawa, uwe uko tayari kukubali yale makosa, kama namna alivorudiwa mtume alayhi salatu wasalam kuambiwa kwamba hilo si sawa, ulikuwa umsikize huyu na wawate hawa, na mtume alayhi salatu wasalam akakubali mpaka asimweke hasira huyu Ibnu Maktum, akawa kimuona amkongowea afurahika na yeye na amshughulikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemrekebisha lile kosa ambalo kwamba yeye hakulitanabahi nalo. Kwa insha Allah Ta'ala, kwa hapa haya machache tuliyofikia kueleza, Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, atupe fi dunia hasana na atupe fi akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.